Hodi mtendaji. Karibu. Shikamoo. Marhaba, karibu. Asante. Karibu na. Nikusaidie? Kuna hii fomu hapa mtendaji. Hii fomu ni ya benki. Wanahitaji sahihi na muhuri tu ili ni fungue account. Nimeiona. Sasa unasemaje mwanangu? Nasemaje kuhusu nini tena? Sio na asubuhi saa hizi mwanangu. Najua Mungu amekupa siku nyingine. Babu yako nazungumzia swala la chai. Hello. Hello. Akiana ni hizi simu za Kichina yani. Utumbo mtupu. Simekuwa mnaniita mimi baili. Sasa brother mimi mzima hizo tumia simu ya Kichina. Haifanya utaratibu basi. Mzee wangu ni asubuhi hata kazini sijafika. Sasa unafikiri hela mimi nitatoa wapi? Kwani hii fomu si ya benki? Sasa usichoelewa nini? Mtendaji, na maana kutia saini tu hapo lazima nikupe chochote? Utaratibu ndio huo. Fuata. Wachina si watu. Lini mtu alinunua kitu cha Kichina kikadumu? Hamna. Lakini si haki. Haki? Haki? Unaielewa haki? Haki katika nchi? Unaishi wapi wewe? Naishi Tanzania hii, Tanzania ambayo nataka tuache kutoa na kupokea kidogo kidogo kabla ya kutoa huduma. Basi kijana, nimekuelewa. Kwa hiyo naomba uje kesho. Na leo? Leo naona tumeshindwa kuelewana, halafu isitoshe hata wino hapa sina wino. Kwa hiyo urudi kesho. Mtendaji, naona hatujaelewana. Karibu mama Pia. Asante mtendaji, habari za asubuhi? Salama, karibu sana. Asante. Karibu, habari ya asubuhi? Salama mtendaji. Za nyumbani huko? Za huko sisi wazima. Ndio. Ila huyo mzee mwenzako tangu juzi analalamika mgongo. Naona akiendelea hivyo itabidi twende hospitali. Umri wetu huu hayo ni matatizo ya kawaida. Mwenzangu. Huyu mwenzako naona vimemwanza mapema. Haya, tuache hayo nikusaidie. Kuna hii fomu hapa. Mtoto wangu yule mdogo aliniagiza umwekee muhuri na saini. Hata sijui ni ya nini. Nimeagizwa tu. Haya, hii imekamilika. Haya, asante baba. Utampa salamu huyu mzee mwenzangu, mwambie pole. Salamu zimefika, ngoja mimi niende. Niwahi sokoni. Haya, asante sana. Haya, asante baba. Haya, asante sana. Asante sana. Vipi tena kijana? Sinaomba unisaidie mtendaji. Hujanielewa? Mtendaji, kidogo tu kutia saini hapa. Nimesema urudi kesho. Mtendaji, inahitajika leo lakini. Nimekuambia uje kesho. Usichoelewa ni nini? Hamuelewi nchi inavyokwenda? Alafu kuna mshikaji wangu mmoja alienda China. Amerudi ananiambia hivi vitu kule vinatengenezwa na watoto wadogo yani. Hapana, huyo muongo huyo. Ninavyoelewa mimi, China kuna viwanda vidogo vidogo kama vilivyokuwa SIDO hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo na wao ndo viko vya namna hiyo wanazalisha vitu kama. Poa. Au sio? Haina shida. Kwa karibu sana mama. Haya jamaa zangu. Haya. Bongo noma kweli. Kuna mshikaji wangu mmoja bana alienda Mbuyuni. Si akauziwa viatu vya Kichina kwani vilidumu? Mimi nakwambia Wachina sio watu. Achana na Wachina noma hizi. Afu hapo ngoma bado sasa. Washaanza kuleta vitu kanyaboya. Yaani huwezi amini hapo memoria Wachina hivi wamejaa kibao. Wapo. Mimi nasikia sasa hivi mpaka wanani wa machinga wa Kichina wapo. Ila tu mtu wangu usile vyakula vyao.
Nasikia washikaji wanapiga nyoka wale. Kama unakaangiza fresh, si msosi tu. Sheka. Ina maana wewe nyoka unakula? Mbona uko Iringa watu wanakula mbwa? Mbwa tofauti bwana. Na mbona ukienda kule kusini kule maeneo ya Mtwara, Lindi kule nasikia watu wanapiga mpaka vyura nini? Hebu acheni hizo stories za nyoka sijui vyura nini. Nadhani nahisi sasa kama vile naanza kupata kinyaa. Mtanashati mpaka kwenye msosi. Wewe kweli mtoto mayai wewe. Mimi kama vyura kuleni nyie na nyoka kuleni nyie. Mimi nitakula vitu vya kawaida tu. Mimi nitapiga ng'ombe, nitakula nyama ya mbuzi na hata nyama ya kondoo, lakini sio vyura. Sasa ukitaja ng'ombe hapo pia watu wengine wanakushangaa. Kwa sababu gani? Ukienda maeneo kama India, wao ng'ombe ni mungu wao. Sasa ukisikia wewe unakula pia na wao wanakushangaa. Unaona dunia ilivyokuwa ajabu. Na hapa huyo ng'ombe kuna watu wanakula nyama mbichi kabisa. Liko, acha uongo. Mimi nakwambia kweli, mimi nasikia hawa Masai hapa wanakula nyama mbichi. Wanakula nyama mbichi. Zungumza na hapo. Ndugu, mbona leo umekuwa na hasira kama za kikulia kabisa? Yaani nchi inapofikia. Ambia iko siku tunakatana mapanga ya mbili. Tangaza vita. Mimi nakwambia nitatafuta ndeje vya langu kubwa la Kimasai. Alafu nyinyi endekezeni tu utani. Hayo mapanga mnataja mnaanza kukatana na nyinyi kwanza. Alafu ndo tuwafike wengine. Salama ndugu kutoka? Si nimetoka hapo ofisi ya mtendaji. Sasa wewe Mandela. Sasa mbona unakuwa kama vile bongo wewe hujui? Kutia saini fomu ndogo tu vile mpaka nimpe rushwa. Mandela, hii ndio bongo. Mimi mwenyewe ningekuwa mbali sana kimaisha. Una lolote wewe? Uwe mbali kimaisha wapi? Wewe rushwa haikuathiri chochote. Sema wewe ueleweki tu. Mara leo biashara ya dagaa, kesho biashara mitumba inalipa. Una lolote kunazingizia rushwa? Ngoja nikwambie Sheka. Unajua wewe Sheka, wewe unaongea tu. Mimi nakwambia mimi mwenyewe yani mambo yangu atakuja atanyooka namna hii. Sio mtaniambia nini nyinyi wajinga? Sasa mbona mnaingilia mada? Mada ipi? Kwa jamaa taira nini? Ina maana wakati wote sisi tuko tunazungumzia nini? Bana mimi ninachosema hivi. Kila mtu anapokea rushwa kwenye nchi anajua kabisa wewe unaenda kwake kwa sababu una shida. Na anajua wewe bila kumpa kitu kidogo utateseka. Si unyama sasa huo. Huo si unyama huo. Kweli ni unyama, lakini tutafanyaje? Maana mimi nakumbuka wakati binti yangu Aridi anazaliwa, nishuhudia mambo mengi sana pale hospitali. Huwezi amini wale manesi wanaweza kumwangalia mama watu hivi mpaka anakufa. Kisa tu kwa sababu hajatoa chochote. Yaani ila mimi ninachoona hata ni mishahara hafifu tu. Liko. Kama tatizo ni mishahara, vigogo mbona wanalipua hivi? Na wanalipwa mishahara mikubwa na bado wanaendesha mashangingi na wanakula. Hii bongo imeoza bana. Yaani ndio maana nasema kuna baadhi ya mambo katika nchi hii ukiyafikiria sana muda mwingine anapandisha mzuka wa hasira. Naona leo Mandela umewachota wote kwenye siasa. Sio issue ya kutuchota kwenye siasa. Haya mambo mengine yanahitaji kuzungumza swala la siasa. Lazima tuwe pamoja. Sababu yanajali mambo mengi ya taifa. Ndio maana wengine sisi tumeamua tule, tunywe, tuburudike, tusubiri siku ya kufa. Kwa sababu wa mambo ya bongo ukianza kufikiria, utajikuta unapasuka kichwa bure. Hamna lolote. Swaga. Ndio maana nasemaje? Bongo haitaendelea kwa watu wenye mawazo kama yako. Haiwezi kaendelea. Ila hata mimi naangalia wapi nitoa na wapi ni story. Ndio. Mfano wewe ungekuwa umempa 2,000 au 3,000 mtendaji. Sasa ungekuwa mjini unafanya mambo yako. Najua nini ndiko ndugu yangu? Unaweza kuona gharama ya kumpa mtendaji kidogo sio buku mbele ukaiona ndogo sana lakini mwisho wa siku kubwa. Na kwa mtindo huu rushwa haitoisha. Rushwa haitoisha. Mambo ya rushwa sijui nini, sijui siasa, hebu achaneni nayo. Maana naona sasa hivi anataka kuniumiza kichwa changu. Bora tuongelee mambo ya ufuska tu hapa. Maana huyu ana kitu cha kutufundisha. Nataka kupanga kutoa nako sasa hivi. Toa nako. Maji ya bendera. Apate chungu wa nchi, apate chungu wa viongozi mafisadi, apate chungu wa nchi, apate chungu wa viongozi mafisadi. Nauliza nani tutume? Nauliza nani tutume? Nasema nani? Kiongozi ndama
umemnyonya ng'ombe mpaka kashituka. Kiongozi Ndama, umemnyonya ng'ombe mpaka kakonda. 2015 msala, CCM kafu Chadema. 2015 msala, CCM kafu Chadema. Watanzania tumeamua kuchagua viongozi bora. Watanzania tumeamua kuchagua viongozi bora. Watanzania tumeamua kuchagua viongozi bora. 2015 msala, CCM kafu Chadema. 2015 msala, CCM kafu Chadema. Watanzania tumeamua kuchagua